Alo. Ewa prepreti nda mwambi teko ti ngoko ngomagoko ngoko chwa. Eh? Alo prepreti wa wandago baboti. Hinda ambi teko ti kapteni kumuri ndira wasiga nongo nomu tariga kunywa magoko. Olomu tariga mwambuna magoko. Hinda gamba kuti kutiketa nasiga tako kunywa bukoko. Kamuskita bukoko obo inoso. Kapteni kuti tanasiga tako kunywa bukoko. Mwakandi sarira hii kuti dibe kapteni. Prepreti amuskita bukoko geta nasiga amuskita. Yangama nini? Hatari kama tu kunywa mukoko mtu tanasi kama pat. Mwe bwana sitasalaki. Kwa watu kama mama. Bwana. Nzuko na kanga. Mwe injili mtu wala mzali mpino mwe yako kupino bodi. Ah wewe niliko na kanga nini naye mkangono cha bila 5 minutes sasa kwani. Yabo manda ku ndimu ha manda ku ndimu ha. Aya ini pamoja. Mtu yako mimi mtu yako mimi moko kuma kwa alimo mtari kwa mbako tini pamoja. Iya ni pamoja cha bila 5 minutes sasa msinga kwani bancha beti kabisa ni teacher nine. Kano kuchimu kambisane ya ya boya ngogo tatuti wanepe kama mwandimu ya ee ni zao kini mwa kapte ni mende kai brancha kama humbano kwa chetu karo humbano bama mtatari yu kundimu ya mepe ee ni mwamene aa nochi kuchini mwamene kama mwamba point ni mwamene mutari mtu wawa zongu wamba utu wamo tichalaki nizio kochi tere tegu mwa tichalaki nkani ikulu ya mena kuongelani nifuna mwintani zeku mkwala nifuna upaya wa muna wanga ati ee ndiye nkani ya mena kuonga pala wanda kuchani Nifuna upaya wa muna wanga, mnipate kwa daisiro. Ndiye shabiba mne ni gani za pano tichalaki. Kozi inevana, ni niga sunge, ni mwini wake. Bapa ilwa ya, bapa ilwa mbibawa pichini, shwa bapa ilwa. Nifuna shen ni tekinge ova kaiti, bana wana punzira, maskuru, bana wana siriza, manyumba ni achanaeve, yana sira, manyumba. Onombu bamana kuya kama anda, bayi habana, bakara kabo tu, bana bonze, onze, hili kabo tu, bapa ilwa. Nifuna cha beni wapai. Alimu, mbuka ito teika kundiyo wa Ndiyo chia nifuna cha beni. Musa, mbona uti hen? Awe, sama kuna puna uti wa mna wangu. Lo sakamba kamba. Baku, barakuma hen? Karibu ni meni hapa, uchoka pamina wanani kwa tiriye. Mbuma tupa chesu. Ono musa, mkwa wai habana, mbuni jiribana bange? Sina wana five ya basa. Bonse bai ya bamana, ikoro. Bata lika kubele. Batikena angu wakakari kukoreja, padie peka sidi za disi. No nganda baga yae? Eh, mene manga manyumba ya tatu, zeni kulina angu ya mene kari bosi ya. Ono onsa, umanda angu bayaga pairwa, hichoba pairwa mtata. Guchi mutari ya kukontrolo? Nifra cheni ambu kontrolo na nzine, tichala kibana makula kudara. Kudepo na utata ini. Afu nikacheva hindi, mnipase nga ni daisro. Eh? Tumana kamusakuno na jitambale ya tumana. Geta namba inji, kamusakuno na jitambale. Imo tichala, ndiye nchito ya anu hii, mfu nikachabe maganiza. Mutu wa mupati bali papala mutu wano ndari nina mando litwe. Mugamba sana, nisisa understand na mugamba. Ari inechua. Mupapa wa mutu wa mwamba kuti mwenyina mando au. Ari ichua. Mupapa ndiecha. Nyabama mandiyo hari msore William, hari msore we. So mwamba kuti mkulu wa mutu wa onzo wa mupapa wa jitwe. Mwina hindi wa omu ya wea ya mando. Mwile wea ya hindi. So weni, mchayabaru mibano chua. Musangu wa kuti uina agamkende. Wai habana. Wai agamanda. Mukeda watu. Onochi njanda. Chichomu chomu anda utakwe mwono. Amana bakwa pa malumi vano. Mwile kukweza. Tunotwa na tuyo hondo. Tumu wana kwa. Nyobama mwenye na mano. Alimu hindai kuti mwenye na mano. Nyobama ya kuti nganda. Da kukweza mwale kuti. Tusangane. Ndi musangane. Tuchayebano mibano. Baranyu wabuko kwa banu mibano? Awe, mwa sama mwa mna wana. Onochi nita jairu wa musangongu nina agampenda. Mwumuchaye kamboka kuti wajita onze. Nyobama mwenyina manu. Halimu mwulibayu mwulamana abu stopet. Temu wa. Mwulibahu bahuba mwenyina manu. Chihi musangongu. Mwakala maezo ngayi mwji kwa tamulu manu. Papa soo ino ye 2023, tikwansa 33 years. Ono yo onse 33 mwani kupenga, mwani kupompa mwana mwana penga. Mwana, mwabona kuti mwakala kapoto, chihincha jairuwa musapu. Ibenifuna cheni ya mboko ndoro urachema. Oyo mpapo mtuwe unyina mano pe. Unyina mano nyobaba. Chuma nji migila, mtu wale kuyaku maprogramu wa mano. Mga kutahike kwa mba kuti, mfuna upayaba muna baba. Mwaka wakuti mema, jimesa hata ni kwa hapa tuwa kuno, kwa ba jairuwa bata. Kupucha ya bantu kuno, kwa ba jairuwa bata. Nyobama mwenye namano, alimu mwuliba huba huba, mwulama namu stopet. Ganda mwehani ya, pena namu la soba nandimi.
Mohundi, I did that. Come, fuck up, young. Ah, teacher, name. Come, fuck up, young. I'm in a call, Papa, and I'm a teacher, and problem was a minimum dinner. Think I can better the Bunapakania. Yeah, Baba, your mamma, when you know, when you're going to hit where he party, Hinaman, when you know, my mamma, and she's waiting about Temago.